haijalishi unasumbuka na nini, lakini unapoanza kuelewa neema yake utashiriki miujiza yake siku zote za maisha yako. Uwezo wote wa uharibifu unasimama. Hiyo ndio kazi Roho Mtakatifu amekuja kufanya kwetu. Wacha nikusaidie na hekima ya neno la Mungu. Unakumbuka wakati Petro alifika, Paulo alishikwa Yerusalemu, akawekwa kwa meli aende Rumi. Inashangaza ya kwamba makosa Paulo alifanya sio makosa ya kuua, ile mpaka aende kusimama kwa koti kubwa Rumi, ya kwamba kuna koti hapo Israeli ingehukumu kesi yake. Inashangaza ya kwamba kesi kama hiyo wanadamu wanapata tu mawazo ya kumpeleka hukumu. Paka wakati, wacha niende mwisho alafu nirudi katikati, wakati anapofika mbele ya koti hata wanafungua mashtaka. Sasa hii mashtaka gani hapa? Hatuoni kitu ya kuletea mtu mpaka hapa. Kwa nini judges waliona ya kwamba hakuna kesi hapa? Na yeye alikuwa anateseka. Alifikaje hapo in the first place? Na alivumiliaje hizo zote? Inaitwa Roho Mtakatifu. Nataka nikuambia asubuhi ya leo, usifikirie kwamba maisha yako ni ya shida. Usifikirie kwamba maisha yako ni ya matatizo. Hata kama saa hii unayapitia mengi, elewa hivi, kile Mungu amesema lazima kitatimia. Amekuita kwa baraka na lazima zitaonekana. Hivi kitu kinaweza kitendeka. Na kwa nini wengine wanashindwa kwenda? Kwa sababu wana ushirika na Roho Mtakatifu. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu utapita hapo. Wazo ninataka kunikueleza katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni ya kwamba Mungu alitaka Paulo afike Rumi na ashuhudie kuhusu Yesu Kristo mbele ya Kaisari. Kama tu Paulo angetoka Yerusalemu, alipe nauli, afike Rumi, aanze kutafuta appointment ya kuona Kaisari, nani angemruhusu? Sasa ili uunderstand, lazima kwanza uelewe kwa nyakati hizo utawala ulikuwa namna gani, na kulikuwa na process ya aina gani mpaka uone mtawala. Sio tu unaweza kusimama jinsi tunaona ma president wanapita hapa, unashtukia, unaenda wewe, nataka kwenda State House, nataka kwenda wewe. Hiyo ilikuwa nyakati nyingine tofauti kabisa. Na Mungu hufanya kitu kulingana na mazingira na kulingana na nyakati jinsi inavyokwenda. Ndio maana alielewa ya kwamba hili huyu mtu ashuhudie habari yangu mbele ya Kaisari. Njia ninaweza kumfanya afike hapo ni afungwe. Kwa sababu bila kufungwa hatafika huko. Uliza jirani yako, yeye njia yako ni gani? Sisemi utafungwa. Sisemi lazima uteseke. Ninakueleza ndio upate majibu kwa maswali mengi unauliza maisha yako. Saa zingine unafikiria umelaaniwa. Sisi tumezaliwa mara ya pili, hakuna laana juu ya maisha yetu. Saa zingine yule anataka mkate kutoka kwako atakutisha, umelaaniwa ndio umpe mkate. Lakini nataka nikueleze hivi, mkate yako usiitoe, shika neno la Mungu, elewa ya kwamba haujalaaniwa. Na kama una mapepo tutaifukuza yote hapa. Utatoka hapa umefunguliwa. Ukasema amen kwa hiyo. Ndio njia alimpeleka. Anamuingiza katika hiyo njia. Na isitoshe, kwa sababu hakukuwa amefika kwenye destination yake,
Matendo ya Mitume yananishangaza. Biblia inasema ya kwamba usiku huo wamefanya siku 14, na katika siku 14 Paulo hakula. Tufikirie. Yani Mungu alishindwa kulisha Paulo kweli? Jaribu kufikiria. Huyu ni mtu ana upako, mtu wa Mungu. Mungu alishindwa kumlisha? Siku 14 ndani ya boat alikuwa na njaa, hakula. Na pamoja na hiyo yote ni mfungo. Alafu katikati ya hiyo boat Mungu analeta maono. Anasema Paulo, ni kama ilikuwa haijatosha yeye kukaa na njaa, tena Mungu anasema hiyo chombo inaenda kupasuka. Anasema Paulo, accident inaenda kupasuka. Hicho. Lakini usiogope Paulo. Paulo sababu wewe ukiwa broke unafikiria tu oh umelaaniwa. Ndio anakuambia leta mia tutoe ile lipepo linashika njia yako ya kifedha. Kale sasa jinsi unanyaka. Ni kukosa tu imani katika Mungu. Mungu hajasahau maisha yako. Hajafanya mistake ya kukuokoa. Hajafanya mistake ya kukufanya umpende, na baraka hizo hajaziondoa mbele yako, zipo tu. Inawezekana kwa muda sio mrefu utashangaa kile Mungu anafanya na maisha yako. Na ni nani atakupitisha katika mahali kama hapo? Ni nani atakufanya uelewe ya kwamba kile kinachotendeka kwangu kitapita tu? Ni nani atakupa ujasiri ya kwamba inapokuja nitasimama na nitaendelea? Haikuji na mwanadamu. Vita yoyote katika maisha ya mwanadamu haishindi peke yake. Unahitaji msaada ya yule anajua kule unapokwenda, ndio akupe ujasiri ya kupita hapo, akijua ya kwamba hakuna kitu kinaweza kukakudhuru hapo, na atakupitisha akufikishe kwa destination. Mpendwa, chombo kinapasuka. Wote wanaogelea watatoka kwa nchi kavu. Wanapofika kwa nchi kavu, wenye kijiji wamekuja, wameona watu wamenusurika kifo, tuwasaidie. Analeta kuni ili wao wote. Paulo anaenda kushika aweke kwa moto. Zile kuni Paulo anachukua zinanyoka ndani yake. Kwa nini wengine hao wenye dhambi wasichukue ile inanyoka? Si ndio swali wewe ungejiuliza? Ndio mwingine anasema inaonekana mimi ni kama sijaokoka. Kwa nini hii yote inanifuata mimi tu? Jazo na Roho Mtakatifu. Mgarije na kumwambia jazo na Roho Mtakatifu. Kuni Paulo anaenda kuokota zinanyoka ndani. Anazitupa kwa moto. Nyoka anasikia joto la moto. Anaruka, anashika Paulo. Anamuuma Paulo. Na watu wamekimbilia wamechukua kale kanyoka ameua. Na wanaangalia hiyo nyoka ndio ya sumu kali. Watu wanasema, "Hee, huyu mtu ana laana. Ameokolewa kwa bahari. Kwa bahati. Amefika hapa tena nyoka inamuuma." Njoona. Sasa matatizo yenyewe ikiisha ingine. Kwanza hii ni kwa kushinda hii ingine. Mungu wangu nilikufanyaka nini? Haujavaya Mungu kitu. Ndio unasikia mwingine anatubu mpaka dhambi ya bababu yake. Bwana unisamee mababu zangu. Dhambi zote za ukoo. Zile ninajua na zile nisizozijua. Sasa hujui unaisema. Unatubu nini kitu haujui? Unajua maana ya kutubu kweli? Unatubu kitu haujui. Kwa sababu tu pressure ya maisha imekaa.
Na Biblia inasema ya kwamba wamekaa wakimwangalia, wakingojea anguke afe. Lakini hakuanguka. Wakabadilisha mawazo. Wakasema kumbe inawezekana huyu si mwanadamu wa kawaida. Huyu inawezekana ni miungu katikati ya wanadamu. Kwa nini wabebadilisha mawazo? Kwa nini hakufa? Kwa nini hiyo sumu hakuingia kwa damu yake? Sikiliza, kama haujamaliza kile uliletewa hapa duniani, hakuna mtu anaweza akakutoa. Ndio maana sisi wengine huwa tunasema hivi, simuamini Mungu ndio anifanye tajiri. Simtumikii Mungu ndio anibariki. Simtumikii Mungu ndio anipe kitu fulani. Hata kama hajanipa, atabaki Mungu wangu na nitamtumikia. Hata kama nina listi yangu ina vitu 55, na hata kama Mungu hatafanya hata moja, nitachukua hii listi nafunga. Nasema hautaka kufanya, lakini wewe unabaki Mungu wangu. Si Mungu wangu kwa sababu ya kitu fulani. Na ni nani anaweza akakupa wazo hiyo? Roho Mtakatifu. Akishika moyo wako, anakupa kwanza umuhimu ya uzima wa milele. Hakuna kitu katika maisha yako inaweza kufanana na uzima wa milele. Hakuna. Na kama hauwezi ukafikiria katika viwango vya uzima wa milele, basi hauna Mungu. Hauna Mungu. Kama bado wewe ni mwanadamu anayefikiria katika viwango vya vitu katika dunia hii, basi unahitaji kuokoka. Kwa sababu inaonekana wewe unapenda dunia sana. Na sisi sio wa dunia. Mimi ueleza wale wote wanaonisikiliza ninapohubiri. Watu wengine wakiuliza, sasa kwa nini unanunua gari nzuri? Si niko duniani. Vitu vyote vizuri niko supposed kuwa nazo. Na hata saa hii sijapata vingine, lazima nipate. Lakini nitapozipata ninajua vitabaki. Na kabla vijabaki lazima ni enjoy. Ndio hiyo mimi nafikiri. Na enjoy kwanza. Alafu najua anyway. Nimesha enjoy. Kwa sababu unajua kitu kama hauna, unaweza kujiua kwa sababu yacho. Lakini ukishaipata, pupa hiyo. Umeshawahi kuona mtu akinunua gari lake la kwanza? Kutana naye. Si kwa ninunua. Mpendwa, ndani ya moyo wake anafikiria ni kama yeye ndio mtu wa kwanza kununua gari. Anaweza hata kukuambia utoe viatu kwa sababu utachafua gari lake. Kuna mtu analea hapo na unakaangalia kagari kenyewe. Na kuna mwingine ameshazinunua mpaka anaangalia kako. Hii ndio kitu gani? Lakini yule ameinunua. Alafu baada ya miezi 6 tamuone yule aliinunua. Sasa wakati bado ameinunua upya, hata kwa barabara anaenda taratibu. Mpaka anampigia pipi pipi anaza mwende. Mimi sina shock absorber ya kuharibu. Anaenda pole pole, mwende gari yake anaipenda. After 6 months muone atakuwa anapita kwenye hiyo mashimo hata ajali. Unajua kwa nini? Ameshaizoea. Ndio hivyo dunia unahitaji kufanya. Vitu vya dunia unaivipata alafu unavizoea. Wako naona ya kwamba ni ubatili na kufukuza upepo. So havina maana kabisa, kwa sababu ukilala leo au ukiondoka saa hii hakuna kitu taenda nacho. Na hiyo mawazo yule anaweza kaiweka tu katika moyo wako. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na bila Roho Mtakatifu hauwezi kufika hapo. Bila Roho Mtakatifu uwezo katifika katika kiwango cha kuelewa ya kwamba adui wako aweza kawa juu ya maisha yako. Yeye ndio anasaidia, yeye ndio chanzo cha hekima. Yeye ndio uwezo ya upendo ile mwanadamu anatafuta. Kwa nini tuna matatizo leo? Watu wanashindwa kupenda. Muulize jirani yako. Wewe unajua upendo kabisa?
Watu hawapendi siku hizi. Ni kama upendo wenyewe uliisha. Ndio maana Yesu aliuliza, nikirudi duniani nitapata upendo kweli? Ni kama imeisha. Watu wanapenda dunia. Oh, watu. Na vitu vilivyo. Ndio kitu watu. Unafikiria watu wana stress kwa nini? Wana stress kwa sababu ya kwenda mbinguni. Au naona wako na stress. Wana stress kwenda mbinguni. Hakuna mtu ana stress kwenda mbinguni hapo. Mtu ana stress kwa sababu anataka kuolewa. Ndio ana stress. Unamuuliza, nina stress zangu bana, naona miaka zinaenda bana. I'm not getting younger. Anaona miaka zinaenda. Ana stress. Unaona jamaa anatembea hiyo vipi na acha kwanza bana. Stress bana. Sijui nyumbani nitapeleka nini. Hata saa hii tumefika saa 9 bwana, sinapata hela bwana. Sasa nikirudi anajua mke wake ana pressure huko. Yana bwana sasa nikirudi nyumbani saa hii. Hiyo masaa itakuwa mingi. Hiyo wanaume tu ndio wanaweza kuielewa. Sasa nikirudi saa hii ndio mama naona baba anakuja tu saa 2, saa 1 na nusu, saa 3. Sasa mbona unakuja umechelewa kazi nyingi shughuli. Kumbe anafikiria niko broke nikirudi mapema hapa. Hiyo nyumba sita survive. Wacha nikae kae. Ndio nikifika hapo wanawa tunalala. Asubuhi na mapema nimeamuka nimeenda. Ndio mama anasema mzee anashughulika sana, kumbe mzee stress na usumbua. Kuna kitu mzee anashughulika hapo. Anafikiria stress za maisha. Hizo ndio vitu vinatusumbua. Lakini unajua pamoja na pressure ya maisha, ni nani atakupeleka hapo? Roho Mtakatifu. Wewe na mimi ni mashahidi ya kwamba katika kitabu cha Timotheo Paulo alisema ya kwamba nyakati za mwisho itakuwa nyakati ngumu. Tusisahau hiyo. Na hapo sisemi ya kwamba usitoke nje uende kutafuta. Wewe una baraka za Mungu. Ukienda nje lazima utapata. Ukienda nje lazima utafaulu. Ahadi ya kuinuliwa iko maishani mwako. Kwa sababu wewe uko na 100% guarantee. Uko na 100% guarantee kutoka kwa Yesu ya kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia. Kwa nini umebarikiwa? Na kuwa kichwa ni process. Mwambie jana ni process. Hata kama hujafika leo utafika tu. Na nani atakufikisha ni Roho Mtakatifu. Huyu ndio anajua destination yako. Kwa sababu najua kuna processes zingine tuna delay sisi wenyewe na tuna complicate zingine njiani. Ndio maana tunakufundisha Biblia. Ndio angalau uweke imani yako sawa na uangalie vizuri uishi miujiza ya maisha yako. Ninakuta kila mtu anataka kuwa on top. Nataka niwe juu. Na mpendwa, ili mti iwe ndefu sana, unajua kuna process. Na inabidi kuwe na mtu anashughulikia hiyo mti. Kama sio hivyo, haitaenda ndefu sana. Nifuate kwa makini. Kipanda mti na ukitaka iende kama 20 juu, kitu gani kifanya? Mti ile ikikuwa kidogo katoa matawi, ikinyoka tena kidogo inatoa matawi. Unatoa matawi, kadri unatoa matawi mti inaendelea. Ukiacha matawi mti itakuwa inazagaa na haitaenda juu sana. Ndio hivyo life. Kuna step ya life, kuna watu lazima utadrop. Ni watu wazuri tu, sio watu wabaya. Na wengine ni wabaya, lakini inafika wakati lazima utawadrop. Kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi. So akili yako itakuwa inakumbuka safari mlienda.
sasa. Ndio maana yule jamaa alitonga zaka amekuuliza kwa Messi na kila matatu narudi. Sasa tutafanyaje? Unajua tulituana naye kitambo sana. Afadhali shetani unayojua kuliko malaika uzia wajua. Nisemeni siseme. Sasa unashindwa kutoka. Na unashindwa kwenda. Kuna marafiki wengine sio wabaya, ni wazuri kwa nyakati fulani. Na Mungu aliwaleta maishani mwako kwa miaka 10, miaka 15. Na inapofika miaka 15 wame expire. Lazima ujitafutie wengine. Ndio huwa naleta mfano tunapoenda shuleni. Mara ya kwanza una discover pre-unit. Unapopeleka mtoto, utakuta siku ya kwanza mtoto analia. Hataki kuingia, anataka kurudi na mzazi. Anaogopa. Kwa sababu wale wote anaona hapo ni strangers. Na anahisi ni kama anaachwa mikono mwa watu wale, hawezi kuamini. Mtoto analia, mtoto anataka kuondoka. Na mama unamlazimisha au baba unamlazimisha, we baki hapo. Mwalimu anamshika, anambembeleza, anatulia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kanazoea. Kanataka sasa unakuja kukachukua, kanakataa. Kanataka kubaki huko. Sasa twende nyumbani, kameshazoea kucheza huko.